Mambwende? Naam. Unajua mwenzako hapa nilipo kuna jambo linanichanganya sana katika akili yangu. Jambo lipi hilo? Jambo la jana bwana mkubwa kumtia mikofi. Ah, bwana mkojani. Tulivyomzibua kiukweli kabisa nimekaa nimefikiria usiku kucha sijapata usingizi. Nikasema, pole sika tumeyabananga. Tunaenda kumpiga mwenye nyumba. Alafu kiangalia mimi nakaa na mwanangu masela wawili. Tunaishi hapa katika ile msaidie tu. Sielewi vizuri sijui hapa. Siku akija kuchachamaa kwa sababu ana mimi simtaki yule mwanamume mwenzio atoke aondoke inakuwaje. Kwa hiyo nikafikiria sana sana. Lakini Sabofi naye nikamcheki kwenye simu. Mm. Asubuhi nilipoamka bwana ndugu yangu sikuoni hapa leo. Uko wapi? Akaniambia mwanangu mimi nimekimbilia Mbagala huku. Yaani ile soo hilo leo kama limekuwa kubwa upande wangu kizingatia yeye na mkojani ni marafiki. Kwa hiyo kuna sura fulani ile haya kwa sababu alikuwa anampiga mbele ya mkewe. Akasema mimi nimepata sura fulani vya aibu. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi naona kama rafiki yangu kama nimemkosea japokuwa kaondoka na zile hela akatumia zile hela zote lakini naona kama nimekosea kizingatia yeye ni baba mwenye nyumba na rafiki yake wa karibu. Kidogo amejisikia aibu. Umeona? Anakuambia mimi mwenyewe hapa nilipo niko zangu huku nasikilizia niuli zangu usiku nitarudi kimya kimya naingia ndani hapo. Umeona bwana alafu nitaangalia jinsi gani naweza kukaa naye chini kumuomba samahani, kumuomba msamaha. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikasema ngoja nikuite wewe swaiba yangu ili tuweze kudiscuss hili swala ikiwezekana mimi na wewe tuwe wa kwanza kwenda kumuomba msamaha. Ni jinsi vile alivyokasirika. Alivofula. Ni kweli amekasirika. Umeelewa vizuri? Mimi mwenyewe muda fulani nilikuwa naenda zangu dukani. Umeelewa vizuri? Nilikuwa naenda hapo kwa nani hapo? Kwa Gilbert na mimi ndio. Nafika hapo namkuta kakaa pale kibarazani pale mbele kwenye kibanda kile. Namwangalia namna hii nikamfanyia oya. Kakaza sura hii. Ulimsalimia? Kwa ishara. Kakaza. Kaona sura imevimba ile kama pundili ninavyokuambia. Yaani mtu ukimwangalia unaona kwamba huyu anaweza akakupiga tena mawe. Nikasema hata sitaki kuchokoza ugomvi mimi. Nikaondoka zangu dukani, nimerudi ndo nimeingia ndani nikakwambia ndugu yangu njoo tuzungumze. Kweli amekasirika. Sasa mimi wazo wangu ni kwamba tukimfuata pale jinsi alivyokuwa na hasira zake. Maana pale ana makasiriko, ukimgusa anakaribisha mashaitani. Sasa mimi wazo wangu ni kwamba tumwache. Leo tumwache, kesho tumwache, kesho kutwa tumwache. Baada ya siku ya 3, ya 4, ya 5 ndo tunamgusa. Tunaomba baba mwenye nyumba, bwana sisi tunaomba samahani kwa liotokea yaisha. Ah, hilo wazo lako na rozuli. Unajua kuna wakati mwingine mwenye akili na anakuaga eti mwenye akili. Mtu ambaye sikuwa na akili muda mwingine anaonekana ana akili. Unajua sikuwa hii kuwaza kwamba wewe utakuwa na akili kiasi kama hicho. Wakati mimi mtu ambaye niko timamu nimeshindwa kuwaza hilo kwa haraka. Unielewa? Basi sawa mimi bwana. Mimi bwana natoka zangu hapa na kwenda kwenye mianga iko yangu. Sehemu ambayo sijui kwenda kutafuta riziki. Unajua mimi mara nyingi nikwambia kitu ambacho sijui. Sasa nikaenda sehemu hata sijui kwao ninakotaja riziki kwa sababu sina kazi yoyote. Ujanja tu miguu yangu tu nikipeleka huko. Ndio nilivyoumbwa. Unajua watu wasiokuwa na kazi mara nyingi wakiwa wanazurura ndio kama kazi ni kwao. Unaweza ukatembea kutoka hapa mpaka Temeke, kutoka Temeke mpaka Kimara, Kimara mpaka Kiwalani. Yaani yote hiyo mshasiku unaweza kusema Mungu nisaidie nikapata 200 chini hapo. Basi mshasiku kwa sababu unaishi na maskini kama wewe, Mungu naye anakusaidia. Anakwambia hii riziki ya mambo ende hii riziki yako umeiokota. Mimi bwana mimi leo nipo nyumbani kabisa leo si toki. Nimesema sitoki kwa sababu leo yani naona kabisa mwili hauko sawa kwenye kuzurura. Ah basi tulia, pumzika. Utajua mwenyewe unakula nini sasa kwa sababu ufunge. Utajua mwenyewe unakula nini mchana. Ila wewe tulia, kama unaona chumbani kunaleta adha basi wewe tulia chumbani. Unaelewa? Haina shida. Alafu kingine mambo yenyewe nilitaka nisahau, umesikia? Ukitaka kukaa na mtu jibebe. Unaelewa? Jibebe. Unamaanisha nini sasa? Wewe bwana mkubwa upo kama zindiko. Yaani wewe sio mtu wa kujihangaisha, sio mtu wa kujisema kwamba eti bwana mimi hapa nilipo bwana naishi hapa ndani sawa, silipi kodi, lakini hata shuka unashindwa kufua za kitandani. Za kwenye godoro letu. Wewe chumvi rafiki yangu, na kumbe mambo yako ya ajabu. Labda nikwambie tu. Tangu nilipofua mimi nilipoingia siku ya kwanza tu, nikafua wiki hii ya 3. Kwao labda nikwambie tu. Mimi niko nakusikiliza wewe, utafua ndugu yangu. Kwao nilipokuona hivyo na wewe umeingia umejawajawa na jazba, nani wa harakati haraka za hapa na pale, mimi leo nitafua kwa sababu niko nyumbani, amfuali. Alafu tafuta dawa. Sawa, ule ugonjwa wako unasababisha shuka kutoka harufu nyingi. Unaelewa vizuri? Tafuta dawa. Tafuta hata kidaka. Kidaka yenyewe anasema ukichukua kile ukikifungia sijui kwenye nini, unakuwa wewe tena uweze kujisaidia kitandani. Tafuta dawa ya kienyeji. Sawa?
Dai basi. Imenitoka tu ndugu yangu. Inakutoka wapi kila siku bwana mimi nafumilia vitu vingi bwana. Kujiongeza tu, haina shida, bora hapo. Kujiongeza nini? Jiongeza nenda kanunue chips, mimi na hisi njia. Tumetoka barabarani. Barabarani kwa nini ukusema kwamba kule kule tuchukue chips? Kwa nini unambali kwenda barabarani? Yaani kama mnakuwa mchezo wa mchezo, yaani mchezo wa kutembea huo. Au basi mimi. Hebu tulie basi. Where are you going? Sote kwenda kununua chips. Jambo hili sawa mambo yako. Ajabu ajabu. Leo ndo test tu. I'm very safe. So, where we be free, mi nenda kuchulia chipsi. Wewe vizuri? Kwenye kusubiri. Kasoro tokao twende wote, unasubiria ila mimi tabia sijaipenda. Wewe na nenda bwana. Ah mimi sina gubu. Kama ndugu wa mume. Tulia hapa. Unachokiona, ukiona kitu chochote cha ajabu ajabu usiguse. Inaweza kawa bomu. Sababu anatisha. Asigeto na masela. Maelewa vizuri. I'm coming. Wait a moment. Chips. Kwa hiyo nikuletea nini na nini? Chips. Kavu au na maji? Ha, sasa chips kavu na kulaji. Ehe, pilipili kuweke. Kam levi. Ehe, na ile harmonize. Harmonize mayonnaise. Ah. Hayo majina ya kizungu hayo mimi siwezi bwana. Mimi nitaita hivyo hivyo, harmonize. Wewe nawe. Basi fanya haraka. Haya. Unanunia mpaka mimi. Sinifanyie hivyo mume wangu. Sitaki kuongea na mtu yoyote. Mmenipiga, yani nahesabu nimepigwa na nyumba nzima. Kama nikienda kufungua jarada mahakamani, nafunga nyumba nzima. Nimepigwa. Mimi hakupigwa. Kweli. Nimekosa nini mimi? Toka nizaliwe sijawahi kupigwa. Nachangiwa. Mke wangu upo. Watu wanakuja wananivamia. Mke wangu kwa macho yangu nimekushuhudia unanipiga ngwara. Alafu unataka kujisafisha. Mume wangu, wewe si ndio unishika mguu mimi? Wewe si ndio ulinianza pale kunivuta badala ya kugombelezea wewe unanivuta. Mimi siwezi kukufanyia hivyo mume wangu. Siwezi hata mara moja kwa sababu mimi nimetumia nguvu zangu nyingi mimi kukusaidia wewe. Nguvu zako wapi? Ugomvi wa vile wewe ungekuja hata na sufuria unampiga chumvi. Hajakasa umemchoma kisu. Wewe unakuja unapiga piga kelele mimi niko chini. Wamenikaba. Nisamee mume wangu. Ah, yani hiyo mimi sisamee mtu yoyote hiyo. Okay, tuachane na hayo. Nimekuletea taarifa. Taarifa gani? Mambo ndio yameingiza mwanamke ndani. Hey! Ha! Kaangalia huku na huku akafanya shh.
kaingiza ndani mapema. Yule mtoto katokea wapi? Mbegu ya wapi ile? Likisa ili analeta ili. Ukisema ili ufanye subira, haya umsaidie, anaanzisha jingine. Hai! Mwangu. Huu, usiende kufanya fujo na kuomba. Hai! Hii, hii. Tafadhali mume wangu usifanye chochote na kuomba. Hui! Mume wangu. Hai! Funga pale ndani pale faza. Eh? Mimi namba funguo basi mara moja nikafungue ndani pale faza. Funguo ya nini? Funguo sikupi. Hivi, wewe mwambwende. Wewe ni kijana wa aina gani ambaye huna woga? Umelimaliza juzi tu hata siku tatu hazijaisha, umetafuta balaa jingine ili si balaa la kulitafuta makusudi. Mwezi wa Ramadhani unaingiza mwanamke katika nyumba yangu. Kweli nyumba yangu ifanye uzinifu mwezi wa Ramadhani? Nyumba yangu ile haitaki uzinifu. Iwe Ramadhani siwe Ramadhani, hapo ukiingiza mwanamke wewe umeoa. Niliompangisha, nilishampa masharti katika mkataba, nimeandika kabisa nyumba yangu sitaki uzinifu. Kwa nini unanikosea na nyumba yangu? Nyumba yangu inanitesa eh? Faza laba mimi nikwambie ukweli. Nikwambie ukweli kutoka moyoni mwangu. Mimi yule sio demu wangu wala sio mpenzi wangu. Yule ni rafiki tu nimekutana barabarani, ameniomba tu. Mambwende, naomba hifadhi ya kupata chakula ili mimi sionekane kobe. Mimi kwa stara yangu, mimi tu kwa ubinadamu wangu ndio umeniponza hapo sasa. Nikamchukua. Nimemchukua, nimemleta hapo ghetto, nikamwambia subiri nikakuchukulia chipsi. Asa mimi kosa langu nini kwenda kumchukulia chipsi ndio umefunga mlango babangu? Haye wewe unamfuturisha mtu mchana. Unampa mtu chakula mchana kweli? Yeah. Unazungumza hivi. Kwa nini uniogopi? Kwa nini mama? Ayo, usiniogopi mimi, basi ogopa hiyo nyumba yangu tu. Kwa nini mambwende uniogopi katika maisha yako? Wewe mtoto unanichukuliaje? Hivi unajua kama ningekuwa mwanamke ningekuzaa wewe. Kwa nini unanikashifisha mpaka najuta kwa nini nilimpangisha chumvi katika nyumba yangu? Hajafunga tu baba yangu, ndio maana katika niomba hivyo. Angelikuwa amefunga mimi singemruhusu kabisa, kia Mungu nakwambia. Alafu jana maumivu ya jana sijaamaliza. Jana mambwende umenipiga. Mtoto unapiga makofi kama nyani. Sijakaa sio mwenye kofi la mgongo, umenivuta sharubu. Kilichoniuma zaidi ni ile sehemu anaominyaga afande Masaria, na umeiminya. Mwanza kwa naminya na price. Wewe umeiminya kwa mkono, kweli? Baba yangu, labda nikwambie ukweli, mimi sijakugusa hata kidogo. I swear to God, mimi ningelikugusa sasa hivi ningeuso wangu ungekuwa na haya. Wewe uso wako una haya. Kauliweza kujifalisha vijora. Manguo ya kike ukajifalisha ukabadilisha mpaka sauti. Wewe haya zilipumbwa, wewe hukuzaliwa. Wewe huna haya. Huna haya, huogopi binadamu. Humuogopi, usituogopi sisi. Muogopi mumba wako aliyokutia roho. Huogopi, unafanya mabalaa mazito mazito. Wewe ni binadamu aina gani jamani? Kwa nini lakini? Kwa nini nateseka mimi kwa mali yangu? Mali yangu inanitesa. Faza, naomba mara moja, mule kuna mtoto wa watu atakuja kufa mule tupate kesi fazangu. Nakuomba baba. Nakuomba mimi, naomba unisikie. Nishawachoka. Kifupi wazee, nimewachoka. Sifungui mlango. Sifungui mlango sasa. Ndio mmeshamchokoza. Kuna mziki unasema wamemchokoza bea. Mmenichokoza kweli sasa. Tutaonyeshana ukenge. Mimi na nyinyi wawili tutaonyeshana ukenge. Tulia sasa nionyeshe show. Show show mako stamina mako dinda. Anasemaje? Hivyo hivyo. Unaelewa? Nimesema siwataki tena.
Thank you.